Mtazamaji wa Bongo 5, tayari mwili unasubiriwa hapa, lakini tayari ndugu wameshawasili. Hapo unamuona mtu wa kuna kushoto ni baba marehemu Patrick, mamake amevaa kitambaa cheupe pamoja na dada yake Muna, wakiwa hapo wanaingia kago jijini Dar es Salaam Airport, tayari kumpokea mtoto wao mpendwa ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini ndio hivyo tena, kama unavyojua ratiba iko, nakaribisha basi, na baada hapo mwili utapokelewa. Ukishapokelewa utaenda kuhifadhiwa pale Mwananyamala jijini Dar es Salaam, katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi kesho, ambapo atapangwa pale Kinondoni. Lakini kabla hapo mwili utaagwa pale Leaders, ya kwa sababu ya update zote ambazo zinaendelea.